taarifa ya Yego ni kwamba bingwa huyo wa bara Afrika kwenye mchezo wa urushaji sagai yani javelin, Julius Yego, amedokeza kuwa atafanya kila awezalo ili kuweza kufanya vyema kwenye michezo ya mwaka huu ya Olimpiki jijini Paris. Michezo hiyo ya Olimpiki itakayoanza Julai 26 hadi Agosti 11 jijini Paris, Ufaransa. Akizungumza baada ya mazoezi ya leo, Mr. YouTube kama anavyojulikana na wengi, alisema kuwa kufuzu kwa michezo Olimpiki imekuwa changamoto kubwa kwake na sasa anaamini kuwa imekuwa kama motisha ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya mwaka huu. It's going to be my fourth time appearance at the Olympics and I'm really excited and you know, Olympics is the highest level of competition in the world and everybody else would want to be in an Olympic championship and to me I'm so excited. I thank God, my God, that I finally made it. I had some challenges, but I've overcame them and yeah. Yego pia alitoa wito kwa Wakenya kuendelea kuunga mkono na riadha wa michezo mbalimbali humu nchini kwa kuwa ni motisha kwa kikosi cha Kenya. I had silver in 2016 and yes, I know. And I haven't been so well, doing well for the past few years, but I'm healthy now. I'm back and I'm looking forward to a good show in Paris. Uchezaji bora wa Yego katika Olimpiki umekumbwa na msururu wa majeraha, kwani rekodi yake bora ikiwa katika michezo ya Rio mwaka 2016 aliposhinda fedha kwa kutupa umbali wa mita 88.24. Katika michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020, Yego aliaga mashindano hayo kwenye hatua za mwanzo.